Basi Yakobo akatii. So Jacob obeyed. Akasema mamangu, wajua ndugu yangu, he said, mwili wako umejaa manyoya. You know my brother is so hairy and hairy. Sasa, so nikipelekea baba chakula umekitengeza kweli. If I take my father the food, the food ni papa sasa aone mimi. Suppose he touches on me. Si yule shetani lani. Knows I'm not the one. Atajua nimefanya uongo. He'll curse me. Mama akasema hiyo lana na iwe juu yangu. Wewe sikiliza ninalokuambia. The mother said let the curse be upon you. Maana yake tia matendo. That means put into action. Matendo. Action. Amen. Amen. Nisikie mimi mwanangu. Listen to me my son. Hiyo laana ya baba yako na iwe juu yangu. Let your father's curse be upon me. Yakobo wakati. Jacob obeyed. Akaenda kundini. And went to the flock. Akachukua akaleta kwa mama yake akatengeza chakula. And brought the calf from the mother prepared the food. Hallelujah. Hallelujah. Akatengeza chakula. She prepared the food. Mimi nilikuwa nikisomeshwa huko Kilifi. I used to be schooled in Kilifi. Bado nasoma. I was still in school. Bado nasoma sina kazi. I was still in school. And I was still in school not having a job that time. Na missionary anahubiri. Missionary was preaching. Wahubiri wanakuja Mtondia wanahubiri kanisa la Takamakuti. Preachers come to Mtondia, they preach about the public. Kanisa hajakuwa na mabati. We didn't have the iron sheets in Mtondia. Mwenye shilingi 10, mwenye 20. Anyone with 10 shillings, 20 shillings. Na mimi ni mwana shule. And I was still a school boy. Hallelujah. Hallelujah. Mhubiri ni mama huyo anakuongoza. The preacher is a mother leading you that way. Uende kundini. Go to the flock. Sina pesa ile yangu ni ile nimepewa na baba pocket money. I never had my own money. The pocket money I was given. Mfukoni sikosi 100. In my pocket I had at least 100. Kundini hapo. That is what was my flock. Ndicho cha kunifaa mimi hicho. That's what I had to pay. Chatamani tuna nimepewa maneno na baba na mama aende ukatunze hii hela. More precious and conditioned by my parents. Lakini hilo ndilo kundi langu hilo. But that was my flock. Mhubiri anahubiri Mama America Juma kule Mtondia. Pastor was preaching in Mtondia. Tunataka makuti. We want the families. Na wandugu wako pale ilikuwa kanisa ile imejaa wandugu kutoka Kisumu. And the church was full of brethren from Kisumu that time. Kina Peter, kina nani, kina Duongo and the rest. Wamejaa. They were full there. Wanachimba mawe. They were there in the quarry working, digging the stones. Lakini mhubiri akihubiri. But when the preacher preaches. Mimi nami nasikia ni mudeni. I also na ni mwanashule. Feel indebted as school. Na baba amenipatia hela. And my father had given me the money. Na mama wameniambia aende ukatunze maana hakuna hela. They told me go keep the money. We don't have any extra money here. Lakini nasikia sauti. But I was feeling a voice in me. Toa na wewe shilingi 20. You also give 20 shillings. Kwa ajili ya makuti yako. For the sake of the palm leaf for the church. Shilingi 20 hiyo ina makuti mengi. And 20 shillings had so many palm leaves. Hallelujah. Hallelujah. Natoa. I would give. Niko tayari. I was ready. Nile kinyonge. I eat feeble. Nikose kalamu. And miss a pen. Lakini. But. Nitimize. I fulfill. Sauti ya mama. The voice of the mother here. Sisemi mimi sina kazi. I don't say I don't have a job. Hallelujah. Hallelujah. Nikaona milango ya karo. I saw doors for school. Nikaona milango ya hela. And the money coming. Hata yule mwenye nyumba ambaye tumekodi nyumba alikuwa na vijana wawili kutoka Malindi. The landlord had two boys from Malindi. Tukasoma pamoja darasa moja. Wao nao ni walala hoi kama mimi. My schoolmates also. Lakini nilikuwa nawakopesha mimi. But I used to lend them. Wao hawaambi wao. They were not told. Yule mwenye nyumba tumekodi ilikuwa ni nyumba ya Kiswahili na room nyingi huko. The landlord, we had a house, a plot, so many rooms. Ana watoto wake wawili tu. He had his two children. Amechelewa kuoa alikuwa anafanya municipal council hapo. He was late to marry, was working. Ni murabai wa hapa Mkapuni hapa. Arabai person from Mkapuni down here. Watoto viwili, moja nursery, moja hata karibu wote moja one, moja nursery. One in standard one, one in nursery. Wale wenzangu hawaambii wao. My fellow guys were not told that. Ninapofanya hivyo nimetii sauti ya Mungu. Whenever I do so, obey the voice of God. Sijafikia kule kwenda porini kupata kazi kubwa kama waliona kazi. I've not attained the water question. Lakini sisemi wale waliona kazi watafanya. But I don't say those with the good jobs will do that. Limehubiriwa ni la watu wote. The word preached for everybody. Hata mwanashule anataka baraka. Even a school boy is seeking for the blessings. Naingia kundini kwa mfuko yangu. I get to my flock, to my pocket. Sasa mimi ni mwanashule. I don't say I'm a school boy. Yule mwenye nyumba barangaye anasema. The landlord attends. Rimba leo ni Jumamosi. Rimba is Saturday. Na wenzangu wako lakini hawaambii wao na ananiita mimi. I had my colleagues. Leo ni Jumamosi huendi shule. I'm the one called Saturday, you're not going to school. Sasa nyumba yangu nataka ulime. So I want you to keep the house clean. Basi hata kuna kulima nini? So what was there even? Na ni kweupe. It was just clear.
Kabla ujaenda kusoma. Before you go to. Kulikuwa jumamosi tunaenda kujisomesha wenyewe hesabu. We used to go for personal studies, mathematics. Shule ya primary hapo tunafanya mazoezi ya hesabu. In the neighboring primary school, mathematics. Anaambia kabla ujaenda huko. He says before you go to school. Nyumba yangu hii nilimia. My school, my house here. Haina manyasi. It was not. Hawaambi wale wengine naambiwa mimi. My fellow guys were not told. I'm the one who was told that time. Ah. Okay. Basi pani hata nusu saa ni robo saa na ngoma. Just a quarter of an hour. Nafanya kumwona mkono. I just wrote everything out. Na ni majani ya mikorosho nafagia fagia kuna mara. Just some cashew leaves I clear then I leave. Ananiuliza wataka pesa ngapi? He asked me how much do you want? Huu ni mji wetu baba. This is a home farm. Wewe angalia utakachonipa. Anything he'll give unto me, okay. Anaambia shika 200. He says you take 200 shillings. Na 200 miaka ya 79. And 200 shillings in 1979. Ni pesa nyingi. It was a lot of money. Wazazi wananingojani kachukue hela. Parents are waiting for me to call for more money. I could not score. 200. 200 shillings. Enzi hizo. That time. Ah, bas. That was it. Hallelujah. Hallelujah. Nikibarikiwa 200, nikipewa 200. When I'm given 200 shillings. Nanunua mafuta ya tano jaza chupa ya jiki. I buy the paraffin and fill the bottle. Napeleka mhubiri akasomee Biblia mtoto. Then I take the preacher to read the Bible. Sisemi huko kuna wandugu wana kazi. I don't say brethren are there working. Nataka baraka na ni mwanashule. I wanted the blessing, still a schoolboy. Mwisho nikapata bursary ya kusomeshwa. Later on I got a bursary.